Ebana ni mara nyingine mtu mzima Rajabu Abdulkaal, CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide kwa maana ya KMW, anakutana na msanii mkongwe na msanii mkubwa kutokea nchini Kongo. Si mwingine ni mtu mzima Awilo Longomba ambaye alizaliwa siku ya 5 ya Mei ya mwaka 1962 mwenye umri wa miaka 60. Wanakutana kwa mara nyingine. Last time walikutana Tanzania, sasa hivi wanakutana nchini Kongo. Tutegemee nini na ni kitu gani ambacho kinajiri hapa? Kwanza kabisa, kwa mara ya kwanza tunafahamu collab ya wimbo wa Harmonize uliweza kuwakutanisha, nikiwa na maana wimbo wa Attitude. Ndio. Lakini pia mapema leo wameweza kukutana kule nchini Kongo. Na kwamba tunafahamu kwamba Harmonize anayo show kubwa ambayo ataiperform pale Goma Kongo kesho. Ndio. Sasa ujio au sababu ambazo zimeweza kupelekea kuweza kukutana na Awilo, zipo sababu kama mbili hivi ambazo kimsingi zimeweza kutolewa. Ndio. Moja kati ya sababu ambazo zimeweza kuzungumzwa ni kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Awilo pamoja na Harmonize kuweza kuperform jukwaa moja siku ya kesho. Ndio. Lakini pia sababu nyingine ambayo wameweza kuisema ni kwamba tunajua kwamba Awilo ni Mkongomani ambaye amekuwa ni legend kwanza kwenye swala la muziki wa Kikongo. Ndio. Kwa hiyo pia anayo connection kubwa ya kuweza kumfanyia Harmonize akaweza kukutana na wasanii mbalimbali ambao kimsingi wanatokea Kongo na ambao wamekuwa wakiendelea kufanya vizuri. Ndio. Kunazo tetesi kwamba Harmonize atatoka na collab kadhaa akiwa nchini Kongo. Sasa huenda labda ujio wa kuweza kuonana au kuweza kukutana na Awilo unaweza labda ikawa ni moja kati ya njia za kuweza kufanikisha kuweza kufanya collab na baadhi ya wasanii kutoka Kongo. Hiyo ni moja kati ya issue ambayo pia inatajwa. Ngoja tuendelee kuona, lakini kutokana kwamba tayari tushaona Harmonize na mwenyeji wake, pengine ikawa ndo mlango kuweza ndo ufungua kuweza kufungua mlango wa Harmonize kufanya collab na wasanii wengine kutokea Kongo. Tunafahamu Kongo imekuwa na wasanii wakali. Wazungumzia wasanii kama kina Falipupa, ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa. Lakini akina Koffi Olomide, kina Inosbi ni wasanii ambao wanafanya poa. Kwa hiyo pengine tutegemee kwamba hapa kuna collab maybe ambayo inaweza katokea kati ya Awilo na Harmonize. Kwa mara nyingine tunafahamu kuna tabia ya wasanii kurudia collab. Unakuta labda wakati huo anafanya collab inaenda poa, wanaamua kufanya collab nyingine pia. Lakini ukiachana na collab kati ya Harmonize pamoja na Koffi Olomide, na Awilo Longomba, pengine ikaweza kufungua milango kwa sababu tunajua Awilo ana connection nyingi kule Kongo, ikafungua milango ya kumkutanisha Harmonize na wasanii wengine tofauti. Lakini pia tunategemea Harmonize, kama ambavyo ameweza kututahadharisha kupitia au ameweza kututaarifu kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, ameweza kututaarifu rasmi kwamba kiingilio katika show yake ambayo itafanyika Goma itakuwa ni $10 kwa regular, lakini pia VIP itakuwa ni $30 na VVIP itakuwa ni $70. Kwa hiyo tunategemea pia Harmonize ataweza kupata nyomi, kutokana kwamba tunafahamu Harmonize amekuwa na mapokezi makubwa nchini Kongo. Mapokezi makubwa nafikiri ni kwa sababu tunafahamu kabisa jinsi gani juhudi za Harmonize ambavyo huwa zinakuwa katika kujaribu kufikisha muziki wa Kitanzania mbali. Amekuwa akiendelea kufanya vitu vikubwa na vitu vizuri zaidi, ndio maana tunaona anajipatia fan base kubwa. Na mpaka kupelekea kuweza kupokelewa na cloud ya watu wengi zaidi. Kimsingi kibongo wasanii wetu wamekuwa wakikosa kitu hicho pindi wanapokwenda nje za nchi. Sasa kwa Harmonize kidogo imekuwa ni tofauti. Labda huenda moja kati ya sababu ambazo pia huwa zinapelekea kuweza kupokelewa na watu wengi kiasi hiki, labda ni pia sababu za kiuandishi, kwa sababu kwa sasa kwa Tanzania, kwa msanii mkubwa ambaye amekuwa akiandika vitu vizuri ni Harmonize. Amekuwa akiandika vitu ambavyo vimekuwa vikigusa jamii, hususan kwenye nyanja mbalimbali. Ukimleta kwenye masuala ya kisiasa, amekuwa akiandika nyimbo nzuri. Ukimleta kwenye masuala ya kimahusiano au mapenzi, amekuwa akiandika vizuri. Lakini pia ukimleta kwenye masuala ya mambo ya inspiration, pia amekuwa akiandika vizuri. Kwa hiyo hizi ni sababu ambazo kimsingi zinafanya Harmonize endelee kujikusanyia fan base kubwa
na kuweza kutakikana na watu wengi zaidi kama ambavyo tumeweza kuona mapema leo. Mapokezi yake yamekuwa ni makubwa, lakini sio tu kwa wananchi, lakini pia hata viongozi wa kiserikali tumewaona. Kiongozi wa juu kabisa wa serikali leo mapema ameweza kukutana na Harmonize. Kitu ambacho kimsingi kimeweza kuleta maswali mengi kwa watu wakijiuliza nini ambacho kinaweza kutokea. Lakini kikubwa ni kwamba Harmonize ni kijana ambaye amekuwa akijituma na ni investors mkubwa. Kwa hiyo kwenda kuchukua ushauri kwa watu wakubwa pia ni njia mojawapo ya kuongeza au kutaka kujua zaidi kulingana na kile unachotaka kukifahamu. Ndio kama ambavyo umeweza kutusogeza na issue hiyo ambayo inahusiana na Harmonize na kile kitu chochote ambacho kinazidi kuendelea kule nchini Kongo. Tutaweza kuona mengi, na tunafahamu kabisa kwamba Harmonize when it comes to performance amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa, tunaweza tukasema analitendea haki jukwaa. Na ni mmoja kati ya wasanii wachache kutoka Tanzania ambao wamekuwa wakifanya hivyo, na ndio maana tuzo za TMA kwa maana Tanzania Music Award ambazo zilitolewa April ya tarehe 2 zinamtambua Harmonize kama the best performer of the year. Pengine anazidi kuitetea tuzo hiyo isiweze kwenda pengine kwa mwaka kesho. Kwa tunategemea atazidi kufanya maajabu. Tunajua amekuwa na uwezo mkubwa wa kuimba, lakini uwezo wa kudansi, uwezo wa kuweza kumanage stage amekuwa ni mkubwa, na akiwa na perform pia na live band amekuwa anafanya poa sana. Kwa hiyo tutegemea ataweza kufanya vitu kama hivyo. Last time tuliona Harmonize anaenda kufanya club appearance nchini Kenya. Lakini moja kati ya kitu ambacho kiliweza kumweka kwenye matatizo makubwa sana yeye kufanya appearance mpaka akataka hata kupigwa, kwa sababu wale mashabiki wenyewe walitaarifiwa kwamba ile ni show. Lakini yeye mwenyewe akaja pala akakohoa mara 3 afa akashuka, watu wakajua mbona kama tumeibiwa. Tutegemea appearance yoyote ya klabu kutokana na kile ambacho kishamtokea Harmonize. Tutegemee Kenya, tutegemee kuona hicho kitu Kongo. Nafikiri Harmonize alishawahi kujitolea ufafanuzi ili na akasema kabisa kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikimcost au vimekuwa vikimfanya aonekane kama ana ubaya ni kufanya zile appearance. Kitu ambacho nafikiri ameweza kukaa chini na uongozi wake na kuweza kuzizuia kwa sasa. Kwa hiyo kwa Harmonize sitegemei tena kuona kama ataweza kufanya kitu kama kile. Endapo utafanya booking ya kuweza kumbook kama aliweza kusema yeye, ni kwamba utakuwa umembook kwa ajili ya show tu na sio kufanya appearance. Kitu ambacho kidogo kimuingiza kwenye matatizo kule nchini Kenya, ambapo tuliweza kuona vurugu kadhaa ziliweza kutokea kufikishana mpaka kupigana chupa, kitu ambacho kimsingi kwa msanii mkubwa kama Harmonize kinamharibia profile, lakini pia kinaharibu brand yake. Nadhani kwa sasa kwa sababu mwanadada Kajala ameshaingia kwenye uongozi, nafikiri hatuwezi kuona mambo hayo yakiweza kujirudia tena. Kama ambavyo umeweza kutuambia hapo awali kuhusiana na Jesh Tembo, CEO wa klabu hiyo, kwamba pengine kutokana na zile athari ambazo aliziona kwenye appearance pengine hawezi kurudia kufanya hivyo. Tuliona Kenya mpaka anaingia matatizoni na msalimu mwenzake Likiomondi na vitu fulani hizo. Tutegemea kuna vitu vingi ambavyo tutazidi kusogeza navyo vikihusiana na show ya Harmonize kule Goma nchini Kongo. Sasa karibu na sisi tutaweza kukujulisha na kile chote ambacho kinaendelea kuhappen. Lakini mwishoni mwa video yetu naomba usahau kutokea maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakomentisha kinoma noma. Mimi naitwa Elvis. Mimi naitwa Bella. Sign out.